Mimi naitwa Johnson Mulinge Kioko. Kazi ninayoifanya hapa ni ya ukulima, nikichanganya na upanzi wa miti. Na kwa hivyo nimekuwa mkulima wa kilimo hai, kilimo ambacho hatutumii madawa ya dukani, tunatumia madawa ya kutengenezea nyumbani tukitumia zile mbinu ambazo ni safe, ni nzuri kwa mwili wa binadamu. Nilikuwa rafiki ya maduka ya madawa. Nilikuwa rafiki ya maajendi wa madawa. Niko na miti ile inazaa hapa kwa shamba maembe, niko na miti kama 200. Na hii miti 200, jamaa akipita akiwa anauza dawa, tuseme ni wa whichever company, and kibita akiona, anaona market. So anakuja mwenyewe nyumbani, ananiambia unaona tuna approach flushing stage, unaambiwa zile madawa unahitaji, na hiyo dawa yote hakuna ile iko na pesa kidogo, yote ni pesa mingi. So unakuja, unaenda, unatafuta hizo madawa, unanunua, atago una party na 6,000. Na unakuja unaketi chini, unapiga na unaona bado unasumbuliwa. Hii maneno ya hiyo madawa si nzuri. Si nzuri, sio fit for human consumption. Ni kwa nini tunaambiwa post harvest interval? Tukispray leo, maliza 1 week. Tukispray leo, maliza 2 weeks. Tukispray leo, maliza 3 days. Why? Ni kwa kuwa there is something, kuna sumu iko hapo. Kwa kupambana na wadudu na magonjwa ya mimea, ninatengeneza dawa kutoka hapa kwangu. Ninanunua kitunguu saumu kutoka dukani, ninakuja kutengeza dawa nacho. So nikitengeza dawa nacho kinanisaidia. Pia hata nikiweza kupanda, ninaweza kukitoa hapa na niwe siendi kununua dukani. Pili, most of the raw materials, zile vitu tunatumia nyingi ni readily available na si expensive. Ni expensive kama ninataka kutengenezewa na mwingine aniuzie. Lakini nikijitengenezea mwenyewe ni pocket friendly. Nimeona yanafanya vizuri. Kwanza yananifanya kutumia akili kidogo kuliko ile ya unaenda tu kwa shelf unasema ugonjwa fulani unatibiwa na gani, nipe hiyo. Mimi ninafanya research yangu, naangalia ni gani nitachanganya nini na nini imalize powdery mildew, na ninaiona na ninachanganya. Uzuri wa hii dawa ni kwamba dawa moja tu inatibu magonjwa yote. Ukiwa na tithonia inakuwa ni folia, badala ya kuenda kutafuta folia dukani inaingia tu ndani, inaingia kama folia. So ni mzuri hiyo kumaliza kufukuza wadudu na magonjwa kutumia hizo mbinu. Kwa kweli nitashukuru sana shirika la Greenpeace kwa kuwa ndio walituanzisha hicho kilimo mwaka wa 2018, na mpaka sasa tumeona faida yake. Wale ambao tumeweka bidii tunaona faida.